and Akapi Anthony. Anthony, unajua Anthony ndio mwenye tumekuwa tukiongea naye sana sana, najua Kevin Masagara. But as the co-director of Exports Africa, tuna offer kutoa 10,000 ya kusindikiza shosho. Hiyo ni pesa yetu ambayo wengine wetu pia the followers wametusaidia kuchanga. And I just wanted to tell Anthony that unajua shosho amekuwa ni mtu mzuri, tumekuwa tukifuata vitu zake kwenye TikTok, na ningependa sana we find a way of bringing back shosho. So I was asking Anthony kama ako na zile videos originals za shosho ambayo ako nazo, can just come, he can live with Kevin Masagara. Unajua Kevin, you can just live with Kevin Masagara, mtakuja studio yetu, we can see a way of bringing shosho Wakinongo back. See, mnezataka muone shosho Wakinongo back. Yes. Yeah, we have so many things. We can a way of animating her videos. Tuneza animate na bado account ya shosho iendelee kupata followers. Na tusimsahau, si ndio? Yes. We really love that lady. And I also want to say that if you have anything, you can just live with Kevin Masagara. And Big Sports Africa, we are willing so much to help in case of anything. Nihayo tu, asanteni sana. Thank you very much. God bless you. Wanaomba vile vile wabebe jeneza ya shoshu. Kwa hivyo, hii tuta familia itafikisha hapa. Hala, itafadhali. Kwa sati ni kazi kuta, biguni kwa baba, nitajua ya uli mwengu, nimesha ya acha, haleluya nitasiku. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema siku tena Bwana ameifanya.
Thank you.
kwa hivyo nataka tukatoe mchanga wachungaji wa kibio sanafro enda ambao wanahudumia sababu tuna tunaomba kila wakati kama kuna mchanga mwingine ambaye ameacha wachungaji wote wako hapa kwa hivyo pia tutafanya wachungaji na hata wake zetu wako wapi? Na hata wachungaji wako wapi? Ndio tunangojea kwa pisheni njia. Wachungaji na hata wake zetu na wake zetu wako wapi? Kama na wako, tutawakilisha. Kwa hivyo tutaweka na hata tu ili tuamini ya kwamba neno la Mungu limetimika. Bila tunafanya ni kufuata neno la Mungu maana limetimika. Hivyo tuweke pamoja mchanga mchanga kodi ya kodi na mnasi irudi kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu bariki familia. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ambazo tutapatia dada yetu. Familia tunawaomba wakaribie wake mchanga familia yote washike pamoja tunaweza shika ya tunaweza weka chukua tunaweza weka tunaweka watu wa familia wake ni mchanga chukua tu yes yes kwa kimo kwa familia ya toke kiweka inaondoka kiweka inaondoka Oh,